Cheikh Souad, jamaa la yo momo. Cheikh Souad, nam. Awa kunkamba khome kwa ndani. Aja. Salaam aleikum. Wa aleikum salaam. Kwema? Kwema. Narudi. Aha. Huwa panzi. Nani umechelewa? Aka he na chelewa maana kwenda kwa nguu ile basikeli sekuta. Haizi baki. Tamia. Ah, basi tunaona baadaye. Ah, sasa. Karibu sana. Haya, asante. Una uhakika? Na unacho kisema? Wazee wangu, mnataka uhakika gani? Nimemuona kwa macho yangu mawili, anapua chupa ya ulevi. Na kuhusu swala hili, nitakuwa shahidi mpaka mbele ya Mungu. Sasa, tutachukua hatua gani? Nyinyi ndo wazee wa kijiji hichi, na ndo wenye maamuzi. Lakini maamuzi yangu mimi binafsi, sitaki tena kusomesha madrasa yake. Na kuhusu wanafunzi, naenda kuwaondosha. Huo ni uamuzi mzuri, unaokuandana na sisi. Wewe nenda, tutamwandalia barua ya kusimamisha uimamu. Au unasemaje wewe mzee mwenzangu? Sawa sawa. Hatuwezi kusalishwa na mtu mlevi, hata hiyo swala haikubaliki. Ndio wewe, sauna akili. Kwa kazi uliyoifanya, wasitahiki pongezi sana. Na lazima nikupigie mikofi. Sasa lililobakia ni kutengeneza nchongo wa pesa. Kumfuata huyu ukapata pesa, ukarudi kwa mwingine ukapata pesa. Hayo ndio maisha yao. Au si? Ndio. Mambo hayo. Ah. Lakini mimi na akili jamaa. Yako napiga mikelele tu hapa kwa watu wanisikia. Lakini sijasikia nini tu hapa na mtu hapa size. Hapana. Sasa kidundo hayo ndio maisha. Jitahidi haswa weye. Wala usiogope mtu, waogope mtu kwani? Usiogope. Aisha. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, wanafunzi wangu, imetokea dharura kidogo. Leo nawapeni ruksa muende nyumbani. Na hamtaki muhudhurie tena madrasa mpaka pale mtakapopata taarifa kwa wazazi wenu au mimi mwenyewe. Naam, swali. Samahani ustazi, kipindi chote ambacho utakuwa hatuji hapa tutasoma wapi? Swali lako zuri, lakini nyie nendeni, nitakutana na wazazi wenu, tutapanga utaratibu, tutawapa taarifa. Hamuna mwingine mwenye swali? Hapana mwalimu. Haya, ondokeni. Mike. Nataka nikupe mchongo mwanangu, vipi, uko poa? Mchongo wa hela au magumashi? Hela ipo. Lakini itabidi ufanyeshwe kimya kimya.
kutosheleka basi mshikaji wangu. Ile nyumba ninayokaa nauza nitafutie mteja. Unauza kweli au unatania? Amna utani, wewe nitafutie mteja. Vipi kusuka kwa kambute? Ah. Kambute kitu gani? Ile nyumba ni ya urithi, kila mtu ana haki. Basi poa, acha nichagarike tupige hela. Fresh. Ah, that's a dharau hizo. Hebu acha niondoke. Assalamu alaykum ya Ali. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Hamjambo? Hamjambo. Naam. Mwalimu baraitu. Ndio kwa nani? Kwa babu yake mwa ametupa tukulete. Asante nimeshafika. Ah, karibu. Shimeni. Karibu sana. Asante. Karibu ndani. Ah, asante. Lakini kabla sipita huko ndani, chukua hili begi. Kaniwekee huko ndani. Nataka sasa hivi niende nikamwangalie mzee Swedi kwanza kule. Kwa hiyo unataka kwenda hivi sasa au? Ndio. Ah, mshimeni. Kwa nini sasa usiende baadaye? Nilipanga nikifika tu hapa, mtu wa kwanza kwenda muona ni Sheikh Swedi. Ah, unajua sio vibaya, lakini navyo usimemi sasa hivi jua ni kali mno. Alafu umetoka safari ya mbali. Ni vizuri ukapumzika, baada ya kupata chakula utaenda kumuona. Sawa, karibu ndani. Asante. Ah, namaliza kuni hapo dogo. Okay, endelea. Kaka yangu mehua nataka ngwambie kila siku. Lakini mena kucha kwa hiyo mindu, kila tuka hapo wewe waje na mindu. Ah, hili lisikutishe hili. Kwa sababu hili ni sehemu ya vitendo ya kazi vyangu. Mimi bila hili, kazi zangu haziendi. Ah, sasa, kuna nada nyumba, kuna nyumba ya uzwa. Wapi? Hapo nta wakati. Kwa kidundo, kumalizi vituko tu. Mimi pesa ya kununulia kijio nyumba ni kwangu na nipiga chenga. Iyo pesa ya kunda kununulia nyumba na itulia wapi kidundo alo? Huja nifahamu weye. Ile nyumba yenu ya urisi, mweusi ya ibebei. Kidundo sintania? Nkutani ya vipi mena haduna ushemegi. Mena haduna ushemegi. Na nkuta mweusi amwambia yule meki mvuta bangi. Antafutia nshitiri. Asante kwa taarifa. Hai, to hilo. Hai. Unanitafuta kitu gani? Usinilazimisha nikuchome panga, nenda nikaozee gerezani. Kwani unasemaje? Mbona unapiga kelele tu? Wallahi mweusi najiona hivi milango ya gereza la Tungamaye nafunguliwa niingie kwa ajili yako. Kama wewe unaogopa kwenda gerezani, mimi nitakwenda kwa ajili yako, lakini huwezi kunzia unataka kukifanya. Hivi? Hii nyumba unataka kuuza na kwako peke yako? Hii nyumba ni ya urithi, kila mtu ana haki. Mimi sitaki tena kukaa hapa, nauza niondoke. Sasa nisikilize basi. Kama wewe unaondoka, tafadhali ondoka tu. Na kuanzia leo hii mimi hii nyumba naitia kufuli na ole wako mweusi.
uje uivunje hii kufuli hapa. Pumbavu mmoja. Huwezi kutia kufuli hapa. Wewe unasema ni kwani? Huwezi kutia kufuli. Kamute, kamute, kamute. Subirini. Unafanya nini mbona dombana na mdogo wako wewe? Wewe umetokea wapi? Na unataka nini? Mimi ni mpita njia tu, lakini sipendi kuona mnagombana ndugu. Sasa kama unalijua hilo, na pia unatakiwa kujua kwamba ndugu wawili wakigombana, tafuta jembe nenda kalime. MB ungovi wetu siuingilie, haukuhusu. Si hacha ukaja kugeukia wewe, ondoka. Kambute. Kumbuka si vizuri kugombana na mdogo wako. Iko siku utakuja mtafuta mtu asuluhishe kesi yenu ajashindikane. Ondoka sasa. Ondoka mimi. Ondoka sasa. Mtakuja kumtafuta sasa ajasuluhishe, ajawashinde. Nenda. Mimi naondoka. Ondoka. Kwa kwangu ngemwacha akalia. Mama yake nani? Kipo kijibwa kimoja akishi kurana majiani. Wewe ni mzazi, unajua mtoto anataka nini. Hebu nyanyuka umbebe uone kama hatonyamaza. Bahati mbaya baba. Sina bile kwa kumbebea. Kumnyamazisha mtoto si lazima umbebe. Huyu mtoto anaonesha ni dhahiri ana njaa. Hebu mpunguzie chakula kidogo umpe yale. Uone kama mtoto hatonyamaza kimya. Hivyo niache kula chakula changu eh? Nipe mtoto ambwa huyo, siwezi. Na hata kama nimeshiba, ni bora nimwage kuku. Wakikua nitachinja nitakula, kula kwa mtoto huyo. Maneno yako yanaonyesha kuna ugomvi kati ya kwe na mama yake huyo mtoto. Lakini kwa nini ugomvi wenu uwahukumu mpaka watoto walikuwa hawana makosa? Na wewe unataka kuniletea ngonjera baba. Basi nyamaza, basi. Tasha. Taa nyamaza. Nyamaza. Usili, eh? Ye. Waanza ujinga wako. Waanza ujinga wako. Wamuona mwanamme huyu. Nitakuonesha sasa hivi kilichomnyoa kanga manyoya. Tulia. Anaenda na ujinga wako. Wachasi wasi wewe. Mbona muoga hivi wewe? Mzee shikamo. Marhaba baba, hujambo? Sijambo, vipi hali? Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Karibu baba. Asante. Asante. Mashikamo. Nimekusikia. Salamu haitikiwi hivyo. Uzuri wa Islamu tupeane mikono. Hiyo inatosha. Si lazima tupeane mikono mimi na wewe. Kwa nini? Unjui? Basi nakwambia una najisi. Eh? Nimekuita. Mbona sijakuelewa, kuna tatizo gani? Na tatizo lipo kubwa, na kama ungalijua kwa baada ya kunisalimu mimi utamsalimia na yule mjinga yule. Basi salamu yako singalipokea. Wazee wangu. Lakini kuna usalama lakini hapa penu? Kijana sikiliza. Mtaka cha mbunguni sharti iname. Lakini wewe usiiname. Hapa ni hatari. Pita na zako. Mambo ya ngoswe mwache ngoswe.
Waalaikum salaam wa rahmatullah. Mbona hivyo? Kuna jambo gani tena? Naona unaonekana ni mtu mwenye huzuni. Wewe umetumwa? Sijatumwa. Mimi nimekuja leo tu hapa kijijini. Nikaona bora nje nikutembelee shehe wetu. Naomba uniache. Na tafrani zangu tele kwenye kichwa hapo. Ni vizuri ungeniambia ni kitu gani kinachokusibu. Yaani nakwambia na tafrani zangu kwenye kichwa naona nisumbua. Hata nikwambia kitu chochote siwezi kusaidia chochote hapa. Mimi nakwambia niache. Hebu toka hapa. Toka sasa usikia. Shemeji yangu, hali ya kijiji chenu imebadilika sana, ni tofauti na pale nilipokuja zamani. Upendo wa kijiji, heshima, furaha ilikuwa ni vitu vilivyokipendeza sana. Lakini sasa hivi kila unapopita ni ugomvi, chuki za wazi na uhasama, ni vitu vilivyoshamiri sana. Tatizo hasa ni kitu gani? Unajua bwana shemeji, hilo swali kila mtu sasa hivi anakija anajiuliza. Lakini nashindwa kupata majibu sahihi na kwa wakati sahihi. Mulishawahi labda kukaa kwa pamoja mkajadili kuhusu jambo hili? Hapana. Kwa sababu hilo tatizo la pili ambalo limewakumba watu wa kijiji chetu. Hivi sasa hakuna mtu yote ambaye anataka majadiliano na mwenzake. Na bahati mbaya tunapotokea ugomvi, hakuna anayetaka suluhu. Wewe binafsi ulishawahi kutembea ukatafuta ni nini chanzo cha kiini hichi? Natamani sana kurejesha amani iliyopotea. Lakini kama unavyojua, kidole kimoja kamwe hakiwezi kuvunja chawa. Nashindwa kwa sababu hakuna mtu wa kuniunga mkono. Basi nakuahidi mimi nipo. Na kwa hili tutashirikiana bega kwa bega ili turudishe furaha ya hichi kijiji.